Wengi katika jamii yetu wameathirika au kupoteza maisha yao kutokana na kuteswa. Walio na maumbile ya kinyama na wenye utu ndani yao, na pia walio na maumbile ya kibinadamu na wenye unyama ndani yao. Wengi hushikwa, walio na wasio na hatia na kuteswa kinyume cha sheria. Vitendo hivi vya kinyama vinavyotekelezwa na walio mamlakani haviambatani na katiba yetu, vinakiuka haki za kibinadamu na vimepingwa katika kipengele cha 29. Kwa hakika, sote tuna jukumu ya kupinga vitendo hivi vya kinyama. Lakini sasa, katiba yetu ya Kenya katika kipengele cha 29 inatengeneza msingi mpya wa haki za kibinadamu unaopinga kuteswa kwa binadamu yeyote. Ujumbe huu umeletwa kwako na shirika la Independent Medical Legal Unit.